therefore is this tournament important for us. Na kuna matumaini ya kurejea kwake Conjestina Achieng ulingoni. Hii ni kufuatia pigano la maonyesho ambalo Achieng alimenyana na bondia mwenza Fatuma Zarika katika kaunti ya 001. Pigano hilo lilitia fora sana na mashabiki pia walijitokeza huku wakishabikia Conjestina Achieng ambaye amekuwa nje kutokana na shida tu za hapa na pale za kiafya. Tumemleta mbali na kule alikuwa, tuseme mbali na Siaya County, mbali na Nairobi County. Tuona kama kutakuwa na transformation mzuri, na hiyo transformation tumeitafuta, tumeipata hapa. Tumeona Siaya yako sawa, anaongea Kiingereza mzuri. Tumeona amempigana ingawa bado anahitaji mazoezi. Kwa hivyo tunashukuru Mungu na tunashukuru pia hii Mombasa Women Hospital kwa ile kazi nzuri ambayo imefanya. So yetu ni kuhakikisha aregelee yale maisha, ndio tusiregelee nyuma tena hii transformation tena kuanza Afrika. Sasa hizi kuna pigano lenye ambapo tunajitayarisha nalo, itakuwa mwezi wa 7 tarehe 24. Ndio tunajitayarisha polepole ndio at least tena tu kuje tena vizuri. Shindano ilikuwaje, iko wapi? Shindano liko Nairobi. Bado sijajua mpinzani wangu ni nani, lakini niko sure karibuni tutamjua. Kenya kitu yenye ambapo inafaa kufanya kusema kweli, at least iweze kusupport boxing, ndio at least pia wasichana waweze kujitokezea. Ndio wakati ambapo saa zingine wanaona ya kwamba kila mtu anashinda akicomplain hakuna boxing, hakuna game, hakuna pesa, unaona. After usha train, usha maliza, bado unaenda kupiga job kule, unaenda kuhustle, ndi at least uweze kupata kitu ya kula. Lakini tungekuwa na watu wa kutushikilia na kuweza kuweka fight mingi, niko sure mabondia wangekuwa wengi sana. Twende mjini Eldoret ambapo zaidi ya wanagofu